and Sports Cabinet Secretary Dr. Hassan Wario has supported the move by Athletics Kenya to suspend the Rosa and Associate and Volare Sports Management Companies for 6 months to pave way, I beg your pardon, for investigations on their role in the increased doping cases in the country. Kuna kidole kimekulenga wewe kama muhusika katika mambo ya kutumia madawa ambayo hayakubaliwi ili ushinde ama ili wahakikishe kwa wanariadha wanashinda kwa kudanganya. Wewe na wanariadha wote hatutafanya kazi nawe. Kwa hivyo Athletics Kenya imeanza na wawili, lakini mimi natumai watakuwa wengi zaidi ya wawili. Maana tulikutana na hawa watu karibu miezi miwili zimepita. Na kauli yetu kama nchi, kama serikali ni kusema kuwa hatutakubali katika nchi yetu ya Kenya kuwa na makochi ama wanariadha ambao wanatumia madawa ambazo hazikubaliwi, alafu mwisho yanaleta aibu kwa nchi yetu na mwisho itakuja kuathiri sekta ya riadha ambayo ni sekta muhimu sana katika nchi hii.